Na wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Laikipia wameelezea wasiwasi wao kuhusu maandamano wakisema yanaathiri kalenda ya elimu. Wadau wanaitaka serikali kuzingatia malalamishi yaliyoibuliwa na vijana ili kukomesha maandamano ya kila wiki. Walimu wanalalamika kwa maandamano yanawatatiza wanafunzi haswa wa shule za kutwa. Aidha wanasema kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakirusha vito za machozi shuleni na kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Dina Mukalo na mengi zaidi. Katika kaunti ya Laikipia, wadau mbalimbali katika sekta ya elimu wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la mara kwa mara la maandamano kwa vijana, ambayo yanatishia kuharibu kalenda ya elimu na kuzua changamoto za kielimu kwa wanafunzi, haswa katika shule za kutwa. Watoto wetu ambao wanasoma wanakuwa affected sana, kwa njia kubwa sana, kwa sababu wazazi hawataki kuachilia wale watoto, maana hawajui security ya watoto wao iko namna gani. Wazazi hao ambao pamoja ni wazazi, walezi, walimu na viongozi wa jamii wanabainisha kwamba maandamano haya kila wiki yanachochea mazingira sindofahamu na kuvuruga utaratibu wa kujifunza katika shule. Wametoa wito kwa serikali na mamlaka husika kusikiza kilio cha vijana na kuchukua hatua madhubuti za kutatua masuala yanayosababisha maandamano haya. Ni changamoto hasa mashule haya ambayo yako mjini, kwa sababu hawa watoto lazima watapita njia hizi ambazo maandamano yanafanywa na lazima wataenda nyumbani. Aidha walimu wanadai kuwa maafisa wa polisi wamekuwa kitumia nguvu za ziada kama vile kutoza vito za machozi shuleni, hatua ambayo inaweza kuwa hatari kwa maisha na afya wanafunzi. Wameomba mamlaka husika kuhakikisha kuwa usalama wanafunzi unalindwa kikamilifu na kuondoa vitisho vya kutumia nguvu kwa mazingira ya shule. Dina Mkalo, Dira ya Tandao.